Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imeingia makubaliano na ushirikiano na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kushirikiana kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari. Akiongea baada ya kuingia makubaliano hayo, kamishna mkuu wa TRA Yusufu Juma Mwenda amesema wameingia makubaliano hayo ikiwa ni kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kutaka mifumo ya taasisi za serikali isomane. Mimi ni Bakari Chijumba. Makubaliano haya sasa yanakwenda kusaidia nchi kwa maana ifuatayo: moja, pamoja na mambo mengine, tunakubaliana kubadilishana taarifa mbalimbali zinazohusu mchezo wa mpira wa miguu nchini. Lakini hata sisi tutawapa taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya kodi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa kujenga uelewa kwa wadau wa mpira wa miguu ambao wako chini yenu, lakini na sisi kujua nini kinachoendelea. La pili kubwa, tumekubaliana kwamba tutashirikiana na TFF kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari nchini. Na sasa sisi tunatambua mpira wa miguu ni moja kati ya michezo pendwa sana ndani ya nchi yetu. Ina washabiki wengi, na tukitumia jukwaa hili ujumbe wa nchi, si wa TRA, ujumbe wa nchi wa ulipaji kodi wa hiari utafikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nataka nikuahidi, kwanza nishukuru kwa hilo, lakini nataka nikuahidi mimi na wataalamu wenzangu, wataalamu wangu, tutakuwa tayari kusaidia kwa hali na mali kufikia azma hii ya kutoa elimu ya kodi kwa washabiki wa mpira wa miguu, wapenzi wa mpira wa miguu, lakini na wachezaji wote wa mpira wa miguu. Lakini pia tutakuwa tayari kuvilea hivi vilabu. Najua vilabu vya mpira wa miguu ni walipa kodi na wamekuwa wakilipa kama TFF tunavyolipa. Tutaendelea kutoa elimu ili wa comply vizuri zaidi na kusaidia pale ambapo tunaona kuna gap la ufahamu, ili wawe mstari wa mbele kwa mfano kwa wengine. Lakini pale itakapohitajika kusaidia hata financially, namna gani ujumbe wa kodi utafika kwenye majukwaa ya michezo wa mpira wa miguu, nafikiri tutakuwa tayari kufanya hivyo ili kuhakikisha nchi nzima TFF mnakuwa sehemu ya kuhamasisha ulipaji kodi wa hiari. Yapo maeneo mengi ya kufanya, likiwemo la kwanza ni watu kujua kwamba mpira wa miguu una uhusiano mkubwa na ulipaji kodi. Viwanja tunavyovitumia vinajengwa kwa makusanyo ya kodi. Uendelezaji wa akademia, umeniambia moja ya Tanga inaanza. Lakini hapa na Kigamboni. Tanga na Kigamboni. Lakini nchi ni kubwa, inahitaji kuwa nazo nyingi. Kwa hiyo kama kodi zinalipwa vizuri, maana yake uwekezaji kwenye mpira wa miguu utakuwa mkubwa sana. Na hata TFF na washabiki watakuwa na nguvu ya kuishauri serikali namna gani itumie mapato ya kodi kwenye kuwekeza kwenye mpira wa miguu, na washabiki waweze kuburudika zaidi, lakini nchi yetu iwe ni more competitive na nchi zingine ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo kodi yao ni mpira wao. Kodi yao wanayolipa ndio viwanja vyao vya michezo. Kodi yao wanayolipa ndio uwekezaji kwenye akademia za mpira wa miguu. Kwa hiyo kila wanachokiona kinaendana na mpira wa miguu, kama tutalipa kodi vizuri, uwekezaji utakuwa mkubwa sana. Kutumia nafasi hii, sisi ni wajibu wetu, ni wajibu wa mashirikiano, lakini pia katika mpira kuna sehemu pia ya kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo hii kurudisha kwa jamii, wanaoweka matangazo yao, wanaotumia platform yetu, huwa tunawalipisha. Tunakuwa tuna mikataba nao, lakini
kwa dhamana mlionayo na umuhimu wa taasisi yenu, sisi tumeona kwamba itumike hii platform kama ambavyo tumekuwa tunatumia kwa wizara mbalimbali kama Wizara ya Afya nini, kuelezea majukumu mbalimbali ambao yanafanyika, aidha kutangaza magonjwa au kutangaza tiba au kutangaza kampeni zozote ambazo zimeonekana kwamba ni za muhimu, na hii tumeichukulia sawa, tena ni muhimu zaidi, kwa sababu hata vingine vyote hivyo haviwezi kufanyika kama budget haijapatikana, na budget inapatikana kwa ukusanyaji ambao unafanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mheshimiwa Kamishna, mimi nikuahidi tu kwamba hili zoezi la kutoa elimu kwa walipa kodi ili walipe kodi kwa hiari, lakini pia na kubadilishana taarifa litakuwa ni endelevu. Itakuwa ni endelevu, ingawa najua mkataba hapa ni wa miaka mitatu, lakini ni kwamba kila baada ya miaka mitatu tunafanya revision kuangalia tu, kwa sababu na dunia yetu inabadilika haraka sana. Kwa hiyo kuangalia kwamba tunaishi katika mazingira gani. Lakini hili ni jambo ambalo tutakwenda kuwaambia na Board ya Trustee ya TFF kwamba hata kama uongozi unabadilika, hili ni jambo la kudumu.